Leo tutajifunza kutengeneza wigi ndani ya dakika 30 kwa kutumia gundi ya moto. So wigi yako at the end of the day itaonekana kama hivi. So let us get started. Tutatumia nywele inaitwa Veronica, rangi namba 133, na tutatumia bunda moja tu la packet moja tu ya weaving. Hii nywele inaitwa Veronica, rangi namba 133 kutoka Darling Hair Tanzania. Utahitaji kichwa cha mdoli kama hivyo. Kichwa changu cha mdoli kama hivyo cha miaka hiki guys, kichwa kiko special nakipenda. Nimejaribu kutafuta vingine cha design hii nimekosa. Hii ni toleo la zamani but ni kichwa kizuri sana. Ukibahatika kari yako unaweza kaenda ukapata. Then tutatumia hizo kofia za kawaida za buku guys. Zile za buku ndani zinakaa 2. Then utahitaji hii ndio bunduki ya gundi. Unapata na hicho kigundi, zinakuwa nyingi though, inabidi ununue separate. So inakuwa na hicho kigundi unaingiza hapo, hicho kama kimrija lakini ni gundi, unaingiza hapo kwenye hicho kitundu. Hii gundi unachomeka kwenye umeme guys na inashika vizuri mno. Hii unapata kari yako pia sijui 20 na kitu, sio hata bei. And then kuna hicho kebo unachomeka kwenye umeme, and then unawasha hapo kwenye hicho kidude chekundu. Ukiwasha hapo utakuta nitakuonyesha, utaona kuna kitaa chekundu huko juu kitakuwa kinamulika. Then tutatumia huo mfuko. Though mwisho wa siku nilikuwa nikasema bora hata nisingetumia mfuko kwa sababu ilikuwa ngumu kutoa mfuko kwenye kofia. Yeah, but otherwise unaweza ukavesha tu kofia yako kwenye mdoli bila mfuko na ikakaa vizuri, lakini nahisi na mfuko pia inasaidia sana kushikiza gundi. So I don't know, utaamua mwenyewe. So napima weaving hapo kutoka nyuma, and then nakata kipisi ambacho kitafit kutoka nyuma huku upande mmoja wa sikio mpaka upande mmoja wa sikio. Then gundi ipo tayari kwenye, ukishachomeka kwenye umeme hicho kidude unasubiria kidogo inayeyuka gundi. Ukiwa una push hivyo gundi inakuwa inatoka guys. Hii gundi inakauka faster mno, kwa hiyo unapaka kidogo alafu unabandika nywele yako. So naenda kuonyesha mfumo ambao nimetumia kutengeneza hii wigi, na imechukua dakika 30 tu guys kutengeneza hii wigi. So ndani ya dakika 30 unakuwa umeshapata wigi yako. Unaweza ukafanya hizi ukaziuza whatever, lakini unaweza kutumia kofia ambazo ni bora zaidi. So natumia hapo, nimepaka gundi and then nabandika hiyo nywele. So huku nyuma nitaweka mistari 3, alafu then tutabadilisha mfumo wa jinsi ya kubandika nywele yetu. So kwa kutumia hii gundi inaitwa gluegun. Ukitaka kwenda dukani unasema nataka gluegun. Ile gluegun, nataka gluegun. Nenda kwenye I think maduka ya vitambaa, maduka ya ushonaji. Unapata hii gluegun kama sijakosea. So yeah. Kwa hiyo naendelea hapo, nimekwambia naweka mistari 3, alafu naendelea tena sehemu nyingine. Naendelea sasa mfumo mwingine. Kwa hiyo hakikisha unaangalia video kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uelewe mfumo mzima wa jinsi ya kupata muonekano wa hii wig ambayo nimefanya. Na I think tafanya tena wig nyingine kwa mfano mwingine tena, kwa mfumo mwingine tena kwenye video zinazokuja. So stay close, tuendelee kujifunza. So njia nyingine ni kupaka gundi kwenye mkanda wa weaving afu unabandika ili usisambaze sana gundi. Nimegundua kwamba sometimes nikipaka gundi kwenye mwanzoni of course wakati naanza, sababu hii wig yangu ya kwanza kutumia hii gluegun mostly huwa nashonea au natumia ile gundi ya nywele. So unaweza ukakuta ukipaka kwenye nini, ukiona kwamba unasambaza sana gundi, upime vizuri, unaanza sasa kupaka kwenye mkanda. So baada ya kufanya ile mikanda 3 nyuma, naanza sasa kuzunguka kwa mduara. Kwa hiyo nyuma nimefanya mikanda 3 tu kutoka sikio mpaka sikio huku nyuma. Sio sikio mpaka sikio huku nyuma, yani nyuma huku chini kabisa. And then sasa nazunguka, nafanya kwa mzunguko. Nakumbuka nimekwambia tunaenda kutumia bunda moja tu la weaving. Kwenye hizi weaving wanajaza vizuri. So yeah, inakaa nywele ambayo inakuwa inakutoshea. Kama wewe unapenda inajaa sana, unaweza kutumia bunda 2 ukaijaza sana nywele yako, lakini mimi leo nimeamua kujaribu kutumia bunda 1 na nikasema hii bunda 1 lazima itoshe. So kama una enjoy hizi video, please hakikisha una like pia share na wengine, sharing is caring, and pia usisahau kuacha comment yako kama
unaona njia ni nzuri na unaweza ukajaribu. Hii ni hata kama mtu hujui kushonea, hujui kushona, maana kushonea hivi tunashona kama tu unavyoshona nguo, lakini kama hujui kushona guys, tumia hii kitu. Na unaona kamrija kamoja kanamaliza wigi nzima, na unakuwa umemaliza kwa kutumia kamrija kamoja, wakati packet yake unanunua kwa bei rahisi sana. Zinakuwa nyingi hizi mirija ya gundi hizi ambazo nimekuonyesha. Naita mirija kwa sababu imekaa kama mirija. So hapo naendelea kwa kufanya kwa mzunguko. Nitafanya hapa taratibu, sitapeleka video haraka ili uweze kuona ninachokifanya. And then kuna kuendelea nitafanya video iende haraka ili tuweze video yetu isiwe ndefu. Kwa hapa naenda taratibu kabisa ili uweze kuona. And then baada ya hapo sasa tutaenda haraka, lakini nitakuonyesha mfumo mzima. Make sure unaangalia video mwanzo mpaka mwisho kwa sababu kila kipengele kinakuwa tofauti. So now naenda kuzunguka, nazunguka na weaving yangu. So ziko rangi nyingi. Veronica ni moja ya nywele ambayo inakuwa ina wimbi kama nywele asilia, na wimbi lake ni nzuri, halivurugiki, na unaweza ukaichana pia na ikaonekana pia wimbi lake bado limekaa vizuri, imekaa kama zile nywele natural ambazo zimewekwa mawimbi. Ukiichana inakuwa nzuri na texture inazidi kuwa nzuri zaidi, na zidi kuwa more natural. Lakini mimi kwenye hii sitaichana, nimeshawahi kufanya na nikaichana, na wewe unaweza ukajaribu ukaichana. Maybe kwenye hizo video zinazofuata naweza nikafanya tu demonstration ya jinsi ya kuichana na jinsi inavyoonekana ikiwa imechanwa, but for now nitakuonyesha tu jinsi ambavyo inaonekana hivi, kama ikiwa umeishonea yenyewe kama ilivyo, bila kuifanyia modification yoyote, bila kuichana au kuifanya chochote. Kwa hiyo hii ni weaving ya Veronica kama ilivyo. Wana rangi nyingi, wana rangi ambayo nyingine ina gold chini, nimeshawahi kuitumia kutengeneza inaitwa U-part wig, ile wig ambayo unavaa kama yani unaipachika. So yani ni wig ambayo ni weaving ambayo ni nzuri. Kwa bei, wengi mnaniulizaga bei ya nywele. Bei ya nywele madukani zinatofautiana. Ndio maana sometimes sitajagi bei hapa nikiwa nafanya hizi video. Ukitaja bei unaikuta dukani mtu mwingine anauza bei tofauti. Mnaweza kusema, Vivi alituambia hii bei fulani, ukaanza kugombana na wauzaji and all that. Kwa kila sehemu wana tofauti. Sometimes kwa mfano ukinunua wigi weaving mkoani, bei itakuwa tofauti kwa sababu wao wanachukua mjini na wenyewe wanatakiwa wapate faida. So pia ukinunua, wengine wanauza kwa bei ya jumla, wengine wanauza kwa bei ya rejareja, so bei zinatofautiana sweetheart. Kwa hiyo kwa bei ni vizuri mkaenda madukani ukauliza, ili unajua aina ya wigi, jina la nywele, unaenda unawaonyesha nataka nywele fulani, inaitwa Veronica. Wanakupa rangi ziko nyingi, watakuonyesha rangi nyingi. Na nyie mnauza nywele, jitahidini kutafuta ujuzi. Kama tu mtu una duka lako umefungua, soma vitu kuhusiana na rangi za nywele, labda hii rangi inaitwa fulani, rangi inaitwa fulani, texture ipo hivi, ili hata mteja akija unaweza kumuelezea. Mimi nimeenda maduka mengi nikiwa Bongo. Nataka labda mafuta, mtu hajui, anauza lakini hajui, hana ujuzi. Kwa hiyo hata wenye maduka mkiajiri mtu, jitahidi labda hata kumtrain ili aweze kujua, awe na uzoefu wa hizo bidhaa, awe na ujuzi. Hata mteja akija ana uwezo wa kumshauri, ana uwezo wa kumpa bidhaa tofauti. Inafanya hata unajua inakuza hata uuzaji, unajua So kwenye kaushauri na wapa na mnaoajiri watu saluni pia mwa train. Siku hizi YouTube videos zimejaa kibao, mtu anaweza akajifunza chochote, akafanya chochote, akajifunza. Kwa mfano kama mtu wewe unauza labda bidhaa za ngozi, ukaingia YouTube ukajifunza, ukasoma hata kwenye Google ukasoma vitu, unajikuta una ujuzi zaidi na unajua bidhaa fulani kwa ngozi aina fulani Mnauza makeup kwenye maduka ya kawaida ambazo sio hizi kama sijui Soko, sijui Max nini. Jifunze kwenye YouTube, jifunze product fulani, hizi zinaenda kwa ngozi ya mafuta, sijui ni nani, ili hata mteja wako akija anajua nikienda pale na shauriwa. So anyways, nisiongee sana. Hapo nimeshatumia kibando kimoja cha kwenye packet yetu. Sasa hapo ndo nimeanza kipacket cha pili. So unaweza kuona jinsi nywele kwamba inakuja inatoshia. Mwanzo nilikuwa na wasiwasi, lakini nilivyomaliza hiyo bunda moja nikaona kanafasi kalikobaki ni kadogo mno, nikajua okay, nywele yetu inaenda kutufikisha salama. So
naendelea kwenda ile kwa mzunguko. Nitazunguka nayo hivyo mpaka nifike sehemu kamebaki kadunguli kadogo, afu nitakuonyesha sasa mbinu ya kupaziba hapo. So unaona naendelea kama hivyo, ninaendelea na kuendelea. Please usahau kusubscribe, tuendelee kukua. Asanteni sana kwa kuwa na mimi and all that. If you don't understand Swahili, I have an English version YouTube channel. You can see all my videos in English, voiceover in English language. So yeah, so nimeenda mpaka pamebaki hapo. Unaona hapo pamebaki kadunguli, yani kadogo, kaduara, kadunchu. So nachukua nywele yangu na ikata hivyo, naangalia sehemu ambapo pana nywele nyingi ambapo hapana mapengo, na kata namna hiyo. Baada ya kukata sasa nitapata vinywele kama ambavyo unaviona hivyo. Then nitachukua gundi, nitapaka pale kwenye kiduara, alafu nitapachika sasa vile vinywele vitaenda pale, vitaziba. Kwa hiyo utakuwa huoni mikanda ya weaving ambayo inaonekana. So itakuwa pamezibwa na pamekaa vizuri. Unaweza kutumia njia hata kama unamshonea mtu na ukatumia hii kwa kutumia hii method. Kwenye video ijayo ya weaving, kama nikifanya wig nyingine, tutatengeneza wig mbalimbali. Nitakuonyesha mitindo mbalimbali jinsi ya kushonea wig, kama ni fupi, kama ni ndefu, kama ni aje, yani mitindo mbalimbali. So there, umeona? So baada ya kumaliza sana natoa ile kofia. Kama nilivyowaambia inakuwa ngumu kidogo, lakini inatoka na weaving yako inakuwa iko tayari kuvalika kama ambavyo unaona guys. Ni nyepesi, wimbi nzuri. Ndani ya dakika 30 unapata hiyo. Na trim hapo mbele kwa sababu nataka nipate kama kale ka barbarita. Kama umeangalia ile series ya zamani la Mujel de Mvida, kulikuwa unaelewa barbarita na vinywele vyake vinakuja hapa vinaziba kwenye komwe. So anyways, inaitwa bangs anyways. So hii ndio final look yangu. Nimefurahi kwa kweli, sijatoka jasho kutengeneza hii nywele. Nimetengeneza ndani ya muda mchache sana na nimefurahia matokeo. You can see I am dancing and I love you guys. Usisahau subscribe. Thank you so much kwa kuangalia hii video. Tukutane kwenye video ijayo and bye bye.